kija kusikukuzana na kuja hapa na wada akiingia anatoka na baraka. Sasa tunakuuliza wazi na sisi hata kwa sisi na sisi katika Yesu Kristo sote. Basi Bwana asipoijenga nyumba waijengao, Bwana asipoijenga nyumba waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Sasa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Mjeni tu. Nataka kola. Mpenzi wake uzingizini. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Bwana ubariki wa Roho wako. Bwana ndiye ushe. Tazama Bwana ndiye urithi wa Bwana, usao wa tumbo ni dhawabu. Tunaiwakone kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Maana sana katika huduma yako na katika kanisa lako. Nitaza hapa kondo la hivyo na hawataona aibu wanaposema nabii langoni. Biko na mwisho tumebarikiwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Nyumba ili watu wa Mungu wakiingia watakuwa na furaha na watoka na baraka. Na hii nyumba tunaifungua kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pia nami. Amen. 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 Amen
Mtakatifu. Sema amen. Amen. Good. Yeah, ando haha. Oh, no, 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 no. Ati alea o ne mali ukala kuma. Kuma na odio waku vini wanyumeno. Makuona ge, njima tuweka ge karo, karo ili moyo. Na njitikiri ku newe. Neonu wa Jesu Kristo, mwana nilitu.